Mambo ya lisali moja vilevile sika likubaliana nalo, kwa sababu tumeona ya kwamba mahali pengine watu wapimiwi masaa. Ukienda sokoni unakaa kutoka asubuhi mpaka jioni, ukienda kazini unakaa asubuhi mpaka jioni. Mahali pote ambapo kuna wingi ya watu wameruhusiwa kukaa kwa muda. So maombi singefurahia yakiwa wamepimiwa kwa muda wa lisali moja. Wangesema tu watu wafuate taratibu zao za maombi kulingana na taratibu zao za ibada. Wakimaliza ibada waende nyumbani, kwa sababu kanisa hakuna biashara nyingine, ni maombi tu. Lakini kuna taratibu, kuna order of service ambao kila watu wanafuata. So ukiwakataza kutimiza hiyo, naona hapo hawakufikiria vizuri. Watoto wa miaka 13 kuteremka, miaka 13 bila, nimekubaliana na hiyo, kwa sababu watoto huwezi kucontrol watoto wakiwa pamoja na watoto wengine. Wataweza kugusagusa, wataenda kuongea, wataweza kutoana masks ambazo tunazo, na inaweza kuathiri watoto. Hiyo nakubaliana naye.